Haya, karibu hapa Rix Roro. Yaman, yaman, yaman. Kabisa, riajwa zing. Niko fiti. Mkupoa? Kabisa. Sindio, Tarshian, ni wewe ulichukua jacket yangu, ama ni mimi nilichukua trao yako. Which is which? Mnashare. Yata niliona imelost kwa kamba, nikashindo ilienda. Na kwanza jini watu area moja, mnashare. Sindio? Mnashare. Oli anua wewe. Kabisa, mko fiti lakini? Yes, kwa aire. Apo sawa. Big time. Ningependa, Tarshian, naanza na wewe leo. Iyo jina Tarshian nilitokaga wapi? Iyo. Iyo jina Tarshian niliotanga tu nayo. Nikasema, hii ndoto Johnny Best. Wache ikuwe hii? Kakuwe hivo. Rix Roro. Wagwan. Na wewe? Rix. Rix Roro. Rix ni brand. Roro ni. Kitambo nilikuwa wajizaga ball pale. Kidogo pale shilo wakaanza kunita Roro. Nikakuwa bado MC. So ili stick. Kabisa. Lenzi bado ya kutiana kitambo. So ili stick. Alright. Yaman. Kabisa. So Dede niambie ngoma yenu. Actually sio ngoma, ngoma zenu. Mkiandika tune. Mnataka mnakutana na sema tuandike ngoma. Ama unakujanga na vibe unakuta Rix na mwambie cheki mzeia. Hebu tuimbie mafisi hatari. Ama tuimbie msupa. Kuna ndangaje? Ngoma zetu nyingi na tunajipatanga tukiwa kimoja. Tunajipatanga tu tuko area labda tumetulia tu. Tunasikiza mabeat hapo hivyo alafu una come up na kitu tu vibe kali. Kisikia ni kali tunafika studio tunaharibu kama kawaida tu. Na mtaka kuleta collab kama for example vile mlipiga na EQ, Katelo, mnafikiria ngaji before mlete mtu kwa collab zenu. Tumepiga collab kadhaa, tumepiga pia na Mbogi Genje, yeah, Master Vike, kuna watu kadhaa hapo Eastman Kimswat, wao wakali wao. Kweli. So tunatoa watu idea, tukiwa pale studio tunaambia mseni aje, unaweza vibe hapo kama hiyo ngoma ya EQ hiyo mpya. Hii kitu lipata na mahali. So yes kuni likamwenje msupa na umeweza. Akucheki le. Naona kidogo kakuwa tu ni vibe. Pale tuka draft. Kweli. Ika happen. Hapo sawa. Iyo. Hebu niambie na wapataji kwa social media handles enyu. Mi unaweza nipata dede.tarshian.gram pale Instagram. Hapo YouTube bado niko na account yangu fulani inaitwa Dede Tarshian. Bado mnaweza subscribe hapo. FB ni Dede Tarshian. Yani kila tu mahali ni Dede Tarshian. Mimi pate kama Deno Rix Roro pale hivyo IG, Facebook Dennis Rix Roro, Yaman kila mahali. Alafu sasa bado sijakwambia. Sasa hiyo ngoma mpya bado. Tuko na EQ ndani ya nyumba sasa. Lazima nimlete. Tuko na nani? Tuko na yeye ndani ya nyumba. Haribu. Basi. Nimerush. Ndio umesema haina ngori. Tunamleta sasa, si ndio? Okay EQ. Mwokalize. Yesa, nilikuwa nataka nimulete na mbwembwe. Aikoria, nimefashia. Nimefashia. Nipata naye pale akijiangalia hivi kwa kione kasema huyu. Tutakuintroduce vile inafaa. Si ndio? Haya ni aje? Wasana. Uko fiti? Hebu ji introduce. EQ Empress wa machuma hapa in the house, yo. Mnafikira nimenyamaza mzee niko. Strategy here and there kujipanga. Queen wa machuma. The one and only mwenye aliwaimbia chuma ya doshi. I'm in the house. 10 over 10 manze. Ya dano wase. Yeah. Move of fire. Hiyo intro ata siya tunge ifanya hivyo. Hivyo tumekwambia tu uji introduce. How is yo? Ni nini mekukipu kwa game? Jui game sana sana. Ata yo ukiangalia inakoga very male dominated. Sindiyo? But umekuja na umestand out. Sindiyo? Nini nafanya una stand out? Well, passion kitu ya kwanza. Alafu the males sahi wakiona dema na jituma. Wana ku appreciate sana. Like they are there to push you. Hata wakiona unalegea, they are like, hey, EQ umenyamaza rada. So you pull up studio. Like I appreciate Roro so much. Like ni beshte, anani push. Sijai pata beshte anani push vile anani push kwa mziki. And I appreciate him so much. Kabisa. Yeah. Hey, umeongea kilami. Baka karibu nukambi upige verse moja ya chuma ya doshi. Ndiyo tukumutujua ni EQ. Au sio? Yeah. Kabisa. So you tune mnapiga pamoja. Ulifilaje kupiga hii shughuli nao? I was so delighted. Okay. Napenda kizungu by the way. Wewe ndo wa kwanza. Napenda kizungu. Okay. So nilibambika kuwa kuna Roro na Dede. They're such a vibe. Kuwa na studio. Kuwa studio pale. Like vibe ni true. So nilibambika sana kufanya kazi nao. So yeah. Tunakupataje social media? EQ_KE on Instagram. Izo zingine zote, Twitter, Facebook, everywhere else ni EQ. Yeah. Unataka kusema nini Roro before to perform?
Iki ni hatari. Ndio. Iki ni hatari. Wacha watu waisikie wajue ni hatari. Si ndio? Big time. Aya, right about now, once again, introducing Dede Tarshian E.Q, Rix Roro, for the first time on TV, upper 10 over 10, brand new thing. Bring it!